Tarehe 9 mwezi wa 7 Izerwe ndunga masake ijega kongore Mwabu senyu mwana jilatu Ahisasa ya semembera Mwalimu mnyeshi Aliza kufungula balako kule nyanta okwe Umachari wongwa nabu senyu O Izerwe ndunga masake gabi mbire Tena mseke hanke Abo keke mwahapela na Kashimle saya Lungwa abona nale hentele ya Ama abutula Alejo yo akakabaka Yete ya kuisolela Anko bise kotenene Na anompese buho mungu Yo akanitaya Eke nanena tumanaka Ahona la hakelela Basha apikiwa neba hamzikile Dona mkeshe Oloke pie mle mwalato Nene nalehe lumba Lelo nane semempera kule baba mwana chilato Umajali waboseni Oyo akanichola Enize na mwempere Ale somero apalaka Eke na mweka somera Obo kanka bonsalaba Omwa harimu nyeshi Tore hoya hakaya Ofungole palaka Batnubikale molato Umajali wa Atari aleherumba Hona hanga chisokano Hobu kanka bosalaba Kaba mnyeshi wana la masani Ilumbe okule majali wa yuka mekecha Onturi de hasoka Aliri atui haha na weshi Alila kulaba nuhaba machini Aliba bekecha baya baya shalabaka suru chakete Majari waboseni Kaya ingwe mkateseka Kakantia masata Na mami kosi ya hakaya Mayungwa na tunku Ina makulu wakasata Heba manka na ba manka Ea katu mokopela Noseka ngupelela Kubuka ndabo salaba O majari waboseni Noseo mna kusomela Mwa harimu nyeshi Kubuka ngabo salaba Aho malaha masomo Na mweka utahiwa Baba mwana chilato Obo songo na mkeshe Onkwabi chilato Olehwe hinduki Haji mwana chilato Wenka shihinyanka Mle piano chako Mle hoi ya halene mot Olo mwana tunku Mayu mbe babile Mayu mwana masunga umpalo Mahakariwa Shija mwana malale Mayu mbe babile Kapie mwye kaye kanabahabu Mano ninale mhama Umajariwa Akanihama chikano Umoyaru hilake kaya yeneyo Nwaseba mlakuja kukala kurwa Kubukanga bonsalaba Ukole isheri yungu na matuka Uonyi kaya didi ya hahobo kapirila Yohola shibabe kaya Unamhalangu niyo wina moyo nsoka Uyu aga nchala mpaka ngwangwari mnyeshi Kujosomela bukanga bonsalaba Nalibo ni haha Tuhushi tagetoshi Naba nubade pila Na mhameba na funzi Awo keke mkasomela Ukule nyeshi Ukubu kanka bonsalaba Umachari wa Akahaya o mkumpula Mdeba nwaniye Ekera kimwihame Matahala sima Uiku mpori habo Lamazani mwanapea Kwinga mahatitia Chale mwana makenzi O kwinga makikoma Na mayo mwana pita Ula heri o kakongwa Shija mwana mwanto O kwinga mahanento Ule hoe mbasi Inga makumo na mkeshe Wiri mwana kuyunga O kwinga mwako henga Pushi sosoma O kwinga yompo Lehema chalesi, okagongwa na mkeshe Umachari wako hayaka, torehoi ya hakaya Oboto kubole enterea, kabia mtiso obotena Mayo mwana shicha, mama wa haikuru toko kweba
manashi jamayo bebe ke turin kimonwa mnyeshi okhela ke salamu cheneji jirenka ngwa majari ngwa na boseni aliyo mba ukabeje sanu kunela mayu abuteba na bukanga bo salaba yi lugo balo kitu akemela ko koloka nalibo nantu shita kete tari hama loko ne kinga jiri hokete nehe semiza gambi na yane ha hokete ha semembela yi sasa ha huere nunga masaka yiri ponja kena mseke hange aboge mwa pela na kashimle saya lungwa bona na lehentele ya ama abutula ale huyo akakabaka yete ye kuisolela ango bise kutenene na nombe seba ho mungu yo akanitaya ekena nena tumanaka ahona la kelela bashabiki bane bahamsikile dona mkeshe uluka pye mre mola tu nene nare helumba mwana thungu mayu muthalaba pole pole babiaki bane ya terere chakiri nimo nungwe shimi wa mwali mnyeshi nyeshi Ramazani alikuwa hani mkuni yu chihahululunu hamati mwana jolowe watu wa msafara mkuu ucha tarakubu ucha Dima ka chine kokete We Ulo ka chola ka bu panga suku kun salaba Ulo ka chola ka bu sabi suku kun salaba Ulo ka chola ka mula suku kun salaba Ulo ka chola ka mangombe suku kun salaba Ulo ka chola ka likaya suku kun salaba We mwali mnyeshi wewe Tajirisha watu baba Waponeshe hata wale wagonjwa wenye magonjwa iliyo shindikana Uba picha dunyeshi Watizubuja Kikubu kanga wonsalaba winga he Umetokea Kongo Miaka mingi sana umevuma uko Kongo Nose wakiza ni Tanzania Chili kogete Ulo natu baba abangumbin halaba sagu Bakubu kanga wonsalaba tu Nanyu ni mishuwa mbinhale Alaba lumpu ya bango majaliwa Nuku hamasano webe joisi wana buseni Chihahu nungwa juma Aluholo wana kashinje Oku ingani ndo Yuku hamasani nunga masaka Pole pole muta na pole pole Alukuru wana masesa Nuhama sana nukendu Kwenki la makariwa Nalewa nadiabele laka shirinimu Nukaba hama sana nabakulu yebango majaliwa Omakezi jungu na buseni Kwenki la bulambo kete Jihahu nushi jungu na buseni Kwenki la mwande Pole pole mupanuja pole pole Alomoshi Jihahu nukuru nutano Mupanda pole pole Alaba na malaba nzengo Nuku hama sanu webe shabani Webe geti wana komisha Alo sangweni wana buchambi Jihahu nujumu wana buleki Muyenga yenga wana malaba nzengo Duri haseme mpela tu Ehe Nushoka hama hemba geta kango majariwa Nande kuba hama sana pie Mwana jilomba ujumane ure mahe Epie nushija kabeka uwa isasa Mwana keriana kapela ure mahe Na maria chalesi uwa halungwa Mwana edwati uwa iyombo Na mwana hamisi buke oseria Fena sibuntala oseria Nolo bati, mwana chitonge Mwopanda pole pole mneba hemba Jihahu nuhepinesu mwana paulo Kwingira makanga Alo asani
mwite Hasani Maamuzi kutoka Kahama. Yo Muhammasani Nunga Masaka. Alongwa na Joseph Juma. Kwinga hao hindu kigete. Nunghamasana nuelizo mwana Jumane. Kwinga hao hisasa. Cheye kagi pole pole. Mliwasi mwebu hemba gete lelo. Halishere hitale gete. Yagu nkaribisha na Nunga Masako mwana Kalanga. Alabe nye kitiba sherehe. Nunghamasana webe fumbuka. Bebe gete mwana Josephu. Jihaho nujumano wana jirumba. Jihaho lulu nabaka tibu basherehe. Mwintanake kabeka wana shija. Jihaho numayungo wana bundala. Pole pole mupanda pole pole. Alo mwali mnyeshi. Kwinga haho haka kongwa gete. Yugu sifia sani Nunga Masaka. Ahangwa kufungule kanisa. Ya kusarida babu ganga bon salaba. Ile yomba sheni shinu. Alo Amos hongu na Masanja. Jiaho no shija geto hongu na Kabeka. Wasimamizi wa usafi na mazingira. Kabeche kinuru wa mazingira ipande hize Nunga Masaka. Ya mgeni haka. Chene kongete, chene kongete. Nuka nga masana no Joyce yungu na Buseni. Kwengi weli ankoba. Jihaho nungu wa Juma Buseni. Kwenga koko kudi ya semembela. Aloho lungu na Gashindye. Oha uha nindo gete. Haba lumbu ye lulu. Bangu majali yungu na Buseni. Nuba hama sana pia nabizu kuruba kaya yene. Mkuni sameha wa nadamu yombire. Mkuni sameha wa nadamu yombire.